Yes! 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 Oto, no be juju be that. This man, 70 years old man, mumu not too much. Shida ni gani? Sasa. Poa sana. Kibarua. Kibarua? Oh, form. Ah, papa kuna nguo. Na nani amekufungulia gate? Nipate kile kingine ndio. Ah. Pole pole. Lea tu sina nguo. Hizi ndio nguo. Niko nazo. Like hata kama ni something I'm ready to do it. Hata kama ni socks pia moja juu. Akiyeresikia tutaanga tulana, watakula nini. Imagine kwa mtu high school, niko na mwingine junior high school anaingia. Na niko na kingine kanatembea na niko na kingine kananyonya. Kwanza akakunyonya hata sijui katakula nini. Ah pole, lakini just chakula kutoka hata jana. Kitu naweza kwa advice, labda ukuje kesho hivi naweza pata nguo, lakini saa hizi zingine zimeoshwa, bibi yangu ameosha. Na sina hata leso. Hapa hata basi kama nikosha nyumba. Hii nyumba nitaosha kesho. Kuna rangi na pako hapo sasa nataka ichafuke kidogo ndio kesho ioshe. Ukiosha hata vyombo. Hata vyombo. Ah kabisa hakuna Aki ada guy wewe sio tu huruma ya mzazi. Wewe hata wewe ni mzazi. Sina naelewa lakini ndio maana nimekuambia kuja kesho. Hebu sikia hao watoto wenyewe wanatumia. Bibi alipotelewa kwa pombe na sio nitakwambia. Hey. Imagine ukimetoka asubuhi alafu urudi jioni bila kitoko. Sawa. Sasa ndio maana nimekuambia kesho waje iwe kesho. Na leo. Alea kuna waje iwe kesho. Nimekupromise kesho bwana. Kuna kazi nashughulikia kwa ndani. Ngoi ye. Hey. Hey young lady. Rara here. Kesho. Si nimeongea Kiswahili kesho. I think nimeongea Kiswahili. Si unaelewa? Gerara here man shit. Sawa, kama umeelewa wajue kesho. Mbona unasumbuana bwana? Hata kuna kazi na shughuli huko ndani. Please. Gerara here man shit. Wewe. Jesus. What the business? Hey madam. Kidogo kuja. Hebu kuja kidogo. This man. Kuja. Bado unasema nini? Bwana, watu si wajinga bwana. Kibarua. Watu si wajinga vile mnadai. By the way, siko najua. Mimi nilikuwa nafikiri unasema ti mimi nifue nguo. Oh, nipata kibarua. Oh wewe unataka kufua? Nafikiri unataka mimi nivue. Mimi singetoa nguo zangu. Kama ni nguo ziko. Bwana, watu si wajinga bwana. You want to please others and this Uko.